parapanda itapigwa. Nikipiga namna hii ziara itaanza. Sawa? Tukiongozwa na Joshua. Pamoja na kule. Sawa? Saa 12 tunaanza ziara kuvuka. Saa 2 tuko ng'ambo ile ya Jordan. Saa 6 tuko Jericho. Usiku wa manane tunafika Yerusalemu. Mko tayari? Kuna mtu anataka kurudi Misri? Kuna mtu anataka kurudi Misri? Ukikutana na mmoja mwambie ukitaka kwenda Misri ila Jubilee. Enda Jubilee, mara Jubilee na narudi Misri. Ile gari ambaye Ranger driver ni mlevi na tanboy ni mwizi. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Ndiyo, nataka nyinyi nyote mwe tayari. Tunataka siku hiyo kila mmoja naenda. Sasa wanasema ati wao ndio wanajua kupiga kura, nyinyi hamjui. Hatutaki hata kura yetu moja ilani. Tafadhalini, mtarauka, mtarauka. Ruka nione. Hakuna ya kulala, hakuna ya kulala. Watu wa nyumbani, tafadhali msiniaibishe. Tafadhali, tafadhali msiniaibishe. Msiniaibisha. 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 Nataka Alonzo aone kama mimi nitamshinda yeye. Endelea hapo hapo. Sawa. Nataka nione kama mnataka kushinda kule kwake. Sawa? Sawa? Tunashindana na yeye. Nataka kuona kama yeye ana mengi au mimi ana mengi zaidi. Sawa? Sawa? Utajitokeza? Utajitokeza? Nataka natoka nione kwa mkono tena. Nyumbani. Baada sasa nileteni Steven Kalonzo. Thank you. Kwa ndio hiyo. Kwa sababu ya mvua, ndugu Raila, tumeamua tutamshinda. Hakuna mvua, sio? Basi weka mkono juu. Nipe waipa. Kwenda opposite one. Mimi naenda hivi, naenda hivi. Angalia tena, twende hivi. Nikikupa chama, unanipa NASA. Okay. Wiper. NASA. Wiper. NASA. ODM. NASA. ODM. NASA. ANC. NASA. ANC. NASA. Ford Kenya. NASA. Ford Kenya. NASA. Raila. NASA. Kalonzo. NASA. Weta. NASA. Muda. NASA. Nyagarama. Wanyanja, wote Rengoma, asanteni. Hata Weta ndio yule, pigieni Weta makofi. Haya, kupatia nisikilize kwa na zangu. Hey, Weta kuja haraka bana. Thank you.
Asante. Huko ingu, mambo yabadilika, wasema vindu vichenjanga. Wakisi wanasema nini? Kule ingu wako ndani. Huko Ukambani wako ndani. Kule Pwani wako ndani. Kule Northeastern wako ndani. Huko Nyanza pande nyingine wako ndani. Hapa Kisi Nyamira mko wapi? Huko ndani ndani. Asanteni. Basi naomba niseme yafuatayo. Tumekuja mara nyingi Nyamira na Kisi. Lakini leo tumekuja kuambieni kutangaza kwamba siku ya ukombozi wa kisiasa ya Kenya. Ukombozi wa Kenya unawadia. Hiyo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka ujao. Asio mwaka ujao, mwaka huu. Hata next month. Yinyi mko tayari kuwa sema mabadiliko? Mko tayari kuwa sema mabadiliko? Sema 15 million strong. 15 million strong. Kwa hivyo hapa kura ya urais, watu Nairobi wameambiwa kwamba ati Raila atashindwa kura na Uhuru Nyamira. Hiyo ni kweli? Hiyo inawezekana? Wakitoka wanasema atashindwa, anataka tu only 30%. Hata hiyo mtawapatia? Mtawapatia hiyo? Basi leo tumekuja tuambieni, kila mtu ajiweke tayari, usiuze kitambulisho chako. Tumeambia machifu wetu usitumue vibaya. Unaona huyu Matiang'i amechukua mahali ya Kaiseri. Weka mabango chini, wekeni mabango chini. Thank you. Tumeona na wekeni chini. Unajua inaendelea pale inaitwa sibling rivalry. Ni kama ile ya Ngarama wa Odia na Justice Onyanja wa Wiper. Hiyo ni sibling rivalry. Hiyo mtasota. Si ni kweli? Lakini ile ya kule ndio tunawaambieni. Ama ya ndugu yangu hapa mjumbe wa Kitutu Masaba na Tanzania. Bonga. Sasa msikilizeni. Si mnamjua kwa hapa? Hawa kuna Wiper anaitwa Swanya. Hiyo ni yao hapa, nyinyi mtatupatia yule atashinda. Si ni kweli? Lakini hapa leo tumekuja mimi na Raila na Mudavadi na Weta. Hapa hatuna wasiwasi. On those other seats, we know they are very safe. Very safe. Hiyo utasota. Lakini ya Raila na Kalonzo na mtu anaitwa Uhuru na Ruto. Kwanza hii mtu ana wenyewe anakuja hapa wanasema anapatia IDPs. Kwanza nataka mjue, hiyo ilikuwa ni majibu mimi nilipokuja, wakati nilikuwa tunatafuta ni nani atabeba bendera ya NASA. Nakumbuka nilikuja Kisii nikasema Jubilee wamesahau that the Kisii people integrated wale IDPs. Kisii wengi waliumia kutokana na fujo ya uchaguzi wa 2007. Si ni kweli? Lakini kasema wakati mnalipo wengine umesahau kore razangu. Unajua Kisii mumeoa wasichana yangu. Leo nitakuja kukata kesi. Mkifanya vizuri nitaongezea wengine wawili. Alafu naende niambie vijana Ukambani wasichana wako kule. Lakini hao wasichana wa Kisii ni hatari. Naambiwa ukitaka bibi ukisia kuheshimu lazima mchape. Uko mchapo wewe bure. Haya, hiyo ni ya nyumbani. Kwa hivyo tunasema badala ya kupatia Mkisii 40,000 wengine wanalipwa 400,000 na wanapatiwa shamba. Nyinyi ni second class citizen. Nyinyi si citizens kama wale wengine. Kwa hivyo NASA itakuja kurekebisha mambo hayo. Raila na Kalonzo atahakikisha yule ambaye aliadhirika atapata haki yake. Kwa hivyo ngoja, hiyo that is the only point. Nataka nikukaribishe ndugu Weta. Kuja bwana. Hawa watu watatu kuleta Kalonzo leo. Nataka nisikie Weta. Haya.
imechenjanga, mambo imebadilika. Na tumekuja hapa kuonana na ndugu zetu Wabaguzi mundu kumundu. Na nyinyi mko tayari kutembea tumalize hii safari? Wangapi wanasema wana kura ya Raila Amolo Odinga? Hiyo kura ya Raila ni ya Kalonzo, ni ya Mudavadi, ni ya Weta na ni ya Ruto mzuri. Hapana huyo Ruto mwingine. Ruto mzuri. Yangu ni machache. Wakati umefika, we are on the home stretch. Na tumekuja kuwaomba. Nimezunguka, nimeaddress karibu 5 sport rallies. Nimekuwa kule Nyamira Town. Watu wote wanasema wako ndani ndani ya NASA. Na hapo mko wapi? Mko ndani. Tunataka kuhakikishia, we want your confidence levels to be at par with the rest of Kenyans. Tumezunguka Kenya yote, kutoka Vanga mpaka Lodwar, kutoka Lamu mpaka Malaba. Hakuna njia yeyote Uhuru na Ruto wanaweza kutushinda. Hakuna. Hakuna. Kwa sababu wa Kenya wameamua. Na sisi tumeambia hata ndugu zetu wa Central, ile njaa inauma mkisi hapa, ndiye inauma mkikuyu Nyeri. Ile njaa inauma mtu Mombasa, ndiye inauma mtu Kakamega na Kisumu. Wakenya lazima waamue, wabadilishe vile inji yao inaongozwa. Uhuru na Ruto wameshindwa. Na mimi kisimama hapa Kisii, munakumbuka Uhuru alikuja kuzurura hapa, akasimama akajigamba ya kwamba yeye alikuwa ameteua ndugu yetu David Maraga kuwa Chief Justice. Si alisema? Na sisi tukamwambia yeye hakumteua Maraga, ni sheria na katiba iliyomteua. Alafu juzi umeona wameanza attacks, unjustified attacks on the person and the office of the Chief Justice. We want to tell you, President Uhuru and your henchmen, including Ruto, Murkomen na Duale, ya kwamba the office of the Chief Justice is a constitutional office, must be respected, and when you disagree with the judgment of the judge, you appeal, you don't attack the judge. Na Maraga tunahakikishia, stay steady and remain strong. Uhuru and his team don't seem to believe in the rule of law. They believe in the rule of the jungle. Na nyinyi jamii ya Wakusi, Maraga is not a Chief Justice because Jubilee has done the Kisii people a favor. He has not. Maraga deserves to be a Chief Justice. Mimi kule natoka, kuna jamii yenu. Na mimi nikija hapa nakuja na heshima kubwa sana. Katika kaunti yangu ya Bungoma, tuko na kura za Wakisii 2000. Na yote inaanguka kwa debe ya Weta. Kule Trans Nzoia, kwenye Ford Kenya ndio the ruling party, kuna kura ya Wabaguzi 26,800. Na hiyo kura yote inaanguka kwa kikapu cha Ford Kenya na NASA. Mimi ni watu wazuri sana. Ndiyo mimi nikita hapa niko na mdogo wangu. This is the deputy party leader of Ford Kenya, Richard Momoima.